What's poppin', what's poppin'? It's your boy Viva the boy, Violence Gaga de Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Call me Violence Gaga. Katika video reaction all the way from DSM, you know what I'm saying? All the way from Tizi Kama Tizi, all the way from Dar es Salaam, you know what I'm saying? All the way from Temeke. And it was Asley, kama kaida unyamu wezi mingi, AKM Kanga Fuflani hivi. Final mzee, nataka nifanye reaction nyimbo yake inaitwa Pusha Kama Pusha. Nyimbo ambayo imehit sana. It's all about Asley kama Asley. Watu wengi wameomba nyimbo za Asley. So now, nabidi nipite zote za Asley. So nyama zingi. It's all about reaction. Drop a comment below. Niambie nyimbo gani Asley ungependa nifanye reaction. Tusikilize na tufanye reaction kwa pamoja. Unyama ziko kwa mwingi. Acha nianze na Pusha. Nyimbo fulani hivi na vibe sana. Watu wangu wa blaze fulani hivi nyama zingi sana. It's all about reaction. It's all about pale umekaa au sio bwana? Una ma stress yako fulani hivi. Mambo shakuwa sivyo zivyo, amtifu ndivyo, mekao menaza kumasika, lafu naambiaje Pusha, washa basi, afu tembeza, afu kama ukopoa, naambia tembeza kila mtu moka moko, ila moko moko, inakuwa ishine, kila moja tushetu, kitembe, tembea nikishe, Viva the boy, Vani Saka ni soza, soda boriashe, nimo netuwa Pusha kutoka Asley, kama Asley, yeah, mwizu mwingi sana, by the way, tuna throwback, flani, 3 years ago, mzee, but, paka saivi, ni bongi ya nyimbo, subscribe, kuchini kwenye red butter, turn on notification kwa makingere, unakuwa kwanza kupata reaction kani za kuzama, alafu vile vile ni follow kata Instagram za Vani Saka, ni DM na mbio Viva the boy, Vani Saka, so the boss poppin, afu mena kuambia, you know what, Pusha, chezesha. Yo. Mm-hmm. Zest is on this beat, ladies and gentlemen. Zest is in the beat, ladies and gentlemen. Zest is in the beat, ladies and gentlemen. You know what I'm saying? Yo. Okay. What? Zest is on this beat, ladies and gentlemen. Mm-hmm. You know what? Mwanangu anadili rasta kama lote nini. Kwa vengu wanetu wa stay kama nizo rasta, ina maana hali nyama. Au siyo mzee. Aya, sasa demu natembea naye show au. Malasta siya hali nyama. Hey, usha washa, ina stress imeja kwenye kichwa. Sogeza kiteka. You know what? Anire mambo cha kwa so mambo. Afu na mtafuta Pusha mzee. Au sio bwana, mimi na stress zimekaa kwenye kichwa. Afu kuna washikaji wanakusikiliza, umewakuta na kula vitu vyao tu. Ndio mambo ya Asley hayo yamekwambia ile Pusha nini? Nina stress kino man. Hebu washa kwanza. Simeja kwenye kichwa. Bana, ibuanza kwenye ile Pusha washa. Pusha washa. Nina stress imeja kwenye kichwa. I like it man. Sogeza kiteka. Kueleze machacha lonkuta. Kuna kijana. Kuna kijana. Ziske. Ananisumbua sana. Mke wangu rahana. But the way nyimbo hii kipindi inatoka ni kwa nyimbo mimi naikubali vibaya sana. Naipenda sana mzee hapo. Kuna toto fulani hivi. Afu nalimbia lile Pusha washa. Sio poa. Nyumbani amani hakuna. Hey. Ni mimi ni mkimya sana. Masiye na umia roo yangu. Isije badaye mikupata rawama. Asa ataki rawama. Kwa mbo we mwambie ni ama zake ama zangu. You know what? Nikari busifi yangu. Mwambie. Waletu wana mkwala huo mzee. Kwa mzikai kutaya na boge la CV. Afu ataki kualibu CV. Kwa sababu tukio taka kumpigia mshikaji. Tukio mbalo noma vibaya sana mzee. Ni karibu CV yangu. Mwambie ni ama zake. Ama zangu. Ita kufanai. Nasema mwambie ni ama zake. Ama zangu. Ita kufanai. Kimona. Kachakula stiki zake ya tuwa mikwala mingi. Mkimonda mwambieni ya mazake ya mazangu. Sasa mwamba anapita wa wapu. Mwambieni ya mazake ya mazangu. Mita kufane. Mwambieni. Kachimakwala mwana nasogea huyo. Mazake ya mazangu. Apu mwana kata mkwala mwamba le. Anapigia pigia bati hivi. Anapita gaki barazani. Uoka shusha makarioni. Anajifanya yeye muhuni. Wezi yetu yaza tisini. Tabadiesha. You know what? Unajifanya yeye muhuni. Sisi tumeshaanza toka miaka tisini huko. Yeye muhuni. Wezi yetu yaza tisini. Tabadiesha na matengo ya serikali. Nirienda jela ye
the way nyuma ndio anaipenda. Jamaa mko haraka anakuambia watabadilishana majengo ya serikali. Unajua majengo ya serikali, mahospitali, jela zile, au sio bwana? Mahakama zile, majengo hospitali hayo hapo, majengo ya serikali. Kwa hiyo anakuambia tutabadilishana majengo ya serikali kwa vile yote yamelikiwa na serikali. Mimi nitaenda jela. Wewe ndio mochwali. Tisi badilishana majengo ya serikali. I like it. Mimi enda jela, yeah, I ndio mochwali. Ah, wewe ndio unaongelewa mimi. Ah, wewe hawezi kuniambia mimi wewe. Asizani mimi ni mkimya sana. Usiye na umia roho yangu. Sababu bali. Nisije baadaye mikupata na ni ubwege yani anacheza au ngemaneno hayo yana umia roho yangu sije baadaye mikupata na mpige mimi ni karibu sisi mpige mimi acha bwana mwambieni kwani kwanza sasa kapandisha eti au mwambieni ujue mtu akishashikwa ndio afanya unasimama eti ama zangu nitakufurahi nasema mwambieni ama zangu Wewe umekubali sana hiyo bilasta mzee. Unyia mwezi wingi. Ayo. Yao mjia anazopita. Unajua sasa na njia zake za peke yake. Yaani njia zake za peke yake mzee. Yaani huyu ndo next king. I mean yani ndo iko shakwa hivyo yani. Ai pini lazima muone bwana. Muona mtoto lakini msijifanye kama mjamuona. Mmemwona mtoto ile pini lazima asilewe badilishane majengo ya serikali. Ah! Mtoto hiyo ngoma hiyo. Slim fiti. Eh kama yendi chooni hiyo. Ayo. Ayo. Mwambie anajisahau. Ayo. Ayo. Alaji ni mwenye tutachukia na alipoivuta tutachukiana mama ayo tutachukiana mama ayo you know what ayo tapeana na mama sana bwana unja muziki sana na kwa slay mkali fundi na ana njia nyingi sana. Drop a comment below na mbona ungependa jibu gani ya state ifanyie reaction takuwa poa zaidi kwamba ukinisaidia kunipa idea sometime. You know what, sort of reaction, call me Viva ni boy Vani Sakari Souza. Subscribe, share kwa friends, also ni follow na Instagram wa Vani Skaka. Slay endelea kupiga mikwala maana kutoka umeanza unatoa mikwala tu. 10 wewe tulia basi vipi. Mtoto mwenye geti kali nini labda kaenda dukani kununua vocha bando limekata nini kaenda faster nje kununua vocha nini afu mabaharia wazo kusubiri kwenye viduka ile anaibisha mzigo. Ah, soda za wapi? Ah, mwenyewe ana cha moto. Jamaa kachua stone nienda kumzima nao afa katoa ile nitakuzima. If I don't jump with the wing, you can't touch it for your zest. Reduce it to zest. Bwana wazee wanasaula chukua chao wanapiga massage wanamchewisa chukua vyao vyote. You know what? Niacha ni basi. Umeona tu niacha kimoja. Simba umeacha kimoja. Acha kimoja acha nini kati ya mguu mmoja wewe. Eti jiba ameacha kimoja. Watu wanaambia sitaki kitu kingine jamii kati yeye na mguu mmoja. Afuchiba yule anauka. Niacha ni basi. Umeona tu niacha kimoja. Simba umeacha kimoja. Acha kimoja acha nini kati ya mguu mmoja wewe. Moja moja record. Bwana unyamu mwezi mingi sana anaitwa Slay kama Slay unyamu mwezi kama wote. Au sio talk about reaction nyimbo na kuitwa pusha kama pusha. Tube throwback flani hivi na Slay ana nyimbo kibao hit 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 ambazo tukisifanyia reaction tutazifanya ziwe live. Au sio tunajikumbusha na tuna enjoy kabisa na nyimbo ambazo zimetamba na tunazijua ni Viva ni boy Vani Skaka ni Souza. It's all about reaction man. Another day, another reaction. You know what?
another day, another reaction. And follow me on Instagram, but Vanis Kaka, if you need me, I'm Viva the Boy, Vanis Kaka, the soul, the boy, pop, you know what I'm saying? Subscribe, I'm chilling with the red button, turn on the fish, I'm going to make it again. I'm going to reaction, guys, I'm going to Viva the Boy, you know what? Show, show. I'm out. You know, my own opinion, I'm going to die, I'm going to be a slave, but I'm going to sleep fit. I'm out, you know what I'm saying?